Mixon, foul. Non c'è proprio a quello di male. Andiamo a fare i compagni. Misuri. E ne ho comunque famiglia, ma un mivo con Mtibwa. E sola la cumma meno tu. Touch in Zuri e Clatus Chota. Gamkuta, chiungo gumo per meno a Simba. Luis Mixon. E anze sign, anze cate. Cut, cut, che gli devo compagni. Anze safari, come un gumo. Lui atulia brava, o a cato a uji. Sivio tunavyo kwenda hivyo. Sheri. Walenda mambo bawa na nyaka na kuwa kali. Lakini kwa set pieces, fupi fupi, Erasto Nyoni, hana tatizo na hilo. Si mtu ambaye na mashaka kwenye aina hii ya mipira. Waza tu nafasi yake mbele ya Clatous Chota ambaye tayari kwa nyuma ya mpira. Kama ni jambo ambalo linawezekana. Akiwa Rally Bwalia, Luis Mixon. Kama ni nani baina yao. Rally amepishana nao Chama. Pasha pasha ya mnyama nje ya box ya Mtibwa Sugar. Wanaigeuza sukari ya miwa ya Mtibwa kule duniani. Kwa sehemu ya kiungo cha uji wa iftar. Amitwani mumsheri. Mchezo miongoni mwa michezo ambayo inapata clean sheet. Huu si mchezo ambao unamkanao vizuri. Dakika 10 tu za kwanza. Clatous Chota. Far post. Alichokifanya ni kusindikiza tu kwa macho Msheri. Msheri anaona msumari wa Waseri. Akiutupa Chama. Mbavu ya mbali mno. Yuko serious sana. Yuko makini sana. Yuko tabia Rwanda. Luis Mixon, Chama. Tadeo. Luanga. Penyeza pass nzuri, imemkuta. Chomari Salim Kapombe, V-pass, nani? Rally! Hali ya hewa inaruhusu. Hali ya hewa inaruhusu. Rally Bwali anatengeneza upinde wa mvua kwenye box ya Mtibwa. Chagua kuweka kushoto. Wakili Rally Bwalia. Pasi upande wa pili. Aliko Luis Jose. Mesa na Rally Bwalia. Pasi nzuri tena. Luis kwenye goli na Di Kagere. Kamine Di Kagere. Ni habari mbaya sana kwa Mtibwa Sugar. Ni habari mbaya sana
kwenda kwa mashamba ya Turiani Morogoro. Anakata mua anavotaka MK. Anakata mua anavotaka. Muarusha sawa. Mtamu kundu sawa. Anachokifanya ni kuandika. Na sasa anatuma salamu ye kwa Prince Dube. Eneo zuri sana kweka bao. Eneo safi sana kweka bao. Hii ni garika. Sidhani kama walitegemea hiki. Na sidhani kama watakutana na Simba iliyokuwa kwenye wakati kama huu. Ni maswali ambayo watakuwa kujiuliza Mtibwa. Seta mzuri. Box kwenye box. Ikamkuta rally. Setup akaifanya kwa MK14. Medi Kagere hakuwa na ajizi. Medi Kagere hakuna namna angelipa busara zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani. Mabao mawili ya siku. Mane leo tena. Fortuny shuti manane solid. Josh Onyango. Pasi nzuri kwa Sage. Wawa Sultan. Natembea na mwendo. Shomari Kapombe. Ameupata mwendo Shomi. Pasi ya Kisigino. Luis Bixo. Kwa Simba unapunga mkono namna hii. Wala kaka. Tano. Tano. Chama. Nani kaona? Nani kaona Kratos Chota Chama? Akipiga back heel pass. Iliozaa rainbow cove. Ya first touch kwa Luis Jose Mixon. Full stretch. Yabu Twali Kusheri.